Oya, oya. Niaje. Poa. Mbona natembea tembea nikao huku ni kwenu? Tena hapa ni kwa mamako. Nataka ukunywe sumu haraka haraka, umesikia? Kunywa sumu kani mimi ya kujua. Kunywa hii sumu. Utakunywa hiyo sumu. Kunywa. Utakunywa hiyo sumu. Kunywa. Utakunywa hiyo sumu wewe. Kunywa. Utakunywa hiyo sumu. Kunywa. Utakunywa hiyo sumu.